Mbaya sana yani. In short dada ya. Nakuenza ya. In long, mimi ni mkaza mtu. Nasikira. Nakala mkaza mtu, lakini nyiri nyiri yo we. Nakala ndiwe. Sina kuenza. Kwa nielewa? Kwa joo kuelewa. Joo kwa mbrajo mimi kala mkaza mtu kuelewa. Ama umra humirini humirangiraya ni domenye kala mkaza mtu. Nipigile simu mdu manguazi. Ha? Kala niheshima sio nyingine. Nasikira. Kala niheshima, nasikira. Mimi ni mkazamu, kala niheshima. Ah,
za kusifu. Ha. Dona hero we. Na hero hako. Nakwambira bibi waricha bado uwa mwanzo waona kizo kibakuli bona sele yonga ni Kiswahili yamba uhiko wenawe uricha no zomba wewe ene hata hizi ni shida jamaa twendeni. Sanganyikirwa. Hey, jamani. Ngoja nimi. Katambo. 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 Nanoni. Ah, namaso sana dada. Nafiche fishu. Yovrio be fiche fishu. Kada na malaka unambira katambo ni kitu cha namacho kinakubuja. Maana siku zizi. Kwa ni makulu unautu na kubuja, upata karo mtu uzafa, kumi ni stressi, hebu mautu mangini. Amba nambira, nimeka kusaidia. Ah, sikiza, una mche mimi. Saa, namaona, lakini namuenza sana imuche ya. Lakini, wanamba ni mkasa mtu. Jiri kabisa. Alafu namuenza. Katambo jamani, hata tani wako mkana ni mkasa mtu. Ya nini unganganiri? Asijana tiara rafiki zangu ukana rana yeye sana kuridhisha unamtoa tu unampiga mstari na gera na hata kama kuna nakala kana mwambe na unakufaha asijana na nje yeye si lazima ungere kwa sababu mtu tafadhali katambo hiyo si kitu iko stress uwe kumanya bure afisa hala una manyasho mwenza sio mimi si ndio na kwa nini rekisha atia Mungu kabisa na mwenza beni mkasa mtu katambo yeye unapata kitu kwa sababu mtu. Sawa. Nijamio nende. Kala umanyi nuka za mtu, chena nae tafuta wako. Nana kwambira. Apo? Sawa, kuto unana. Apo, dada. Mera mini kivuani kwa la steam za pangu zinapa? Zinapana. Kwa mimi ni kalati bila kupiga efeki. Kwa siyani sona ni maana ya. Nikipiga indo kito kwenye napiga musa. Sawa takazi napiga tuwa. Kwa zike inga dogo we. Ugevoyo fegi yo sigara. Majulu mise mapafu. Ovyo uriche msina angu mino. Kalo naamini kala iyo kivuha. Mrapiga kasi fresh. Enderera. Lakini ila mshuwa siku. Kusona mbiga. Mramira ni. Kwa mambo ya naganza kapini, kama kunambila chochosi ni kusuni. Zenelewa, kunambila tu kambanda mapafu, singire nafaka pindi ba. Kunambila chosi, michani tukufuwa, amati. Kwa mambo ya pangu, sika pindi. Aya mbato mnyuna ridhika, enerera. Enerera. Sawa pa. Vize chama. Apo kwa vize. Boa. Masa. Boa. Karibu. Karibu. Chwani. Sante bro. Karibu. Zuki dog. Ndade mwamba hii na mind kishenzi sana yani. Ha. Ni mwezi poa sana. Ni shida. Kwa sababu. Sina. Huyo ni mkaza mtu.
na mimi nakushauri wewe ude umuri umurichi mzee. Simaje mwenye nambaje. Wa? Mzee. Umuricheze yenyewe. Na namwenza. Okay na manyo kale mkaza mtu lakini namwenza sana. Kara ndo maana zile kwako ya nishau. Unishau yani funda henda mzee. Yangu nitakwambia kare mkasa mtu lakini nakushauri tu mwema unaelewa enda kwa mganga kwa mpinge siri huyo mume wa Simone kitu kabisa unaelewa lakini enda mimi ah mkasa mtu mbati taka kila mzee nafanya yes kufaa kiki sababu anang'ana ndamanya yuni mtu aliumbika kitu Fukonze. Karibuni. Ure ziri mala uganga mi. Una mala mutenge zure mautu. Ahaya, ni sawa hakuna tabu. Shinde niko palani, kira niko nyuma hebu. Sawa. Sawa. Ahaya, tanguliani ku. Kawaida masharobaro kwenda kwa ganga hata bevi vinashangaa nambira nikusaidieze kijana mganga hizo rea haha mimi haya ngoja mwanzo ngoja usende sana kijana haraka mbona haraka sana kijana we na mala unene shida za kwako zosini haha yuyu bede kila kitu ukinena kukwakola ni yuyu Kukumarikisa wengu mwenye nasho ni yuyu. Nasikira mba. Nina shita zosi haha kijana. Senti kusikia ni mwta mwenga. Heromba nasho nani na njama. Kwenye na njama na iye. Ha! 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 Ah! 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 Ah!
Je mu tayari yuno kijana saidike kala kam tayari na jana birani ana mino sitengaza utwambo si haki heremu manyajo mino natengaza utwambo ni haki ba haki na birani ninwe yuno kijana sawa gwazio kanena saidike akoleke naye koma zosini zisikizane Aya Nambirani ujeri Unambaze kuno Kijana Iza kusikira tesura kwako Kijana Zasikira tabu za kwako zusini uzozisema haha Ah, kafita kitu manehu. Tabuza kwako kumala muje we. Sivijo bai. Aya muje sini muka za mutu. Unagamanya kugamanya. Pavijo kudzire ni kusaidi yodi mebandera na muka za mutu. Sivijo kumpanina. Ah! Tchewe newe. Yanani apuzi san. Vero. Vero we. Muka za mino. Barang mangga hebu nak kumala hapa lani. Sampangga. Josi ni rehera dawa yake kwa Josi. Haha karef sai. Na usitowe. Ni sawa mnuma. Haya. Vijana. Shida zote za goma. Dawa inaza. Nataka kusini kaka goma. Sikira ba. Hey mama, hey samganga. Nashukuru mjangu. Aya, enda. Ala kuna kazi nyingine enda kuiga. Aya. Hey mama, hey samganga, hey. Hey mama, hey samganga. Kijana. Muhaso ti unodzire. Tapo site kure ha ha ha. Muhaso weniu. Ela kalama kini kijana. Seze vika kuira na nyumba. Ai, bira. Kakulokere ndugu yangu. Utanisikira mba. Haya, manehu. Dawa hiyo. Ishoroto ya kwakwe. Kila muka mazacha. Kabila kuenda kitu yuchosi. Giza mazini. Koroga. Hala mzolo tu ngize mazini ukoroge ukonye uke mikono yu umbole. Iye ukinena naye kwenye simu tukare anapodoka akipodoka nzotwe kuhenda mautruko kare ndecho mumo Ilo zabarikiza kazi yangu Madowe tengeza kikiri ama mizimu yangu nayo Mwilole na chochosi nayo ipate kulumaluma Ai, nashukuru mganga Nikima chani Mboza utuwa uosi tuwe Uonao nalengana na ikazi ya kwako usihowa kazi yo Mboza alo kitulumu mizimu Undamanya kumanya maneo, undamanya kumanya o.
Haya na shukuru mganga. Ela, kana mapeni onzoika, kakanda shabule hano. Kijana, mimi ndimi mganga kitavira. Hata ni mimi mwenye nikugaresinga mohone shesha shama hako inda sana pesa kubanina. Uzako nyakazi ya kwako toa kwenda. Shivane kumanya pesa singa shaka singa shabani zanguzo. Na mvera mganga, shoroto lazima niturise. Na sinda kosera kamani. Kwa visho na kushukuru. Aya kijana. Aya kikase wao zetengeza kofanisi. Aya. Mugicho na kafikana uya kaheri habo nyumbani kala karibu. Lumangu. Aya. Walo kuna kitu na mbele mkwambi. Kitu chani jo. Uwa kijana za kuza haha. Wani mala. Yani wani tongosa. Tara jo za kuza haha. Na kala zarifa nono. Mchangu. Usa wasiwasi barilo. Hata kabila kazi ya kutuo yeho kijana. Wele nakaona. Mimi naifamu kaka kitavira unanimanya kazi za pangu simbate shabule. Nafaga kutandika. Nani za padawa yao. Ele yote wanizimupa. Na kwamba mimi. Kani makwangira hatu kala mimi simona. Machero uwe na wazacha. Kwira yongira ya kwenda baharini. Hali ya ukaika hikara unda mutungane kijana. Aki kwi hatu akwenda. Na shunindi shudili na ye mimi na vimanya. Uzene lewa mba. Kakwe lewa mlumangu. Hai. Halo viyo vingize ndani hebu. Mbona? Kali kudziaka tadziaka, ari zvamba. Lakini munganga kana dzamanyo kana yo muche wetu no. Kijana, mimi nefa muganga kitavira.
Mchango ukarikata kidogo. Unanisikia hapa? Kuna kazi yani kijana. Kazi ni kweli sikijiwe ni sina kazi mino. Oh! Ume kuna kazi kijana. Ninyinyo kazi vijiweni na kukonjera ariau andie ukuru kupola kwa akupola Nairobi. Mzee mwakenga na sandiu zisivyo. Una moja sandiu zimende kwa bahari ni mtakaje hatu. Ume kuna maana una kosa za kuenda wewe. Kwa kijana ukakaa kula maji ya kuenda. Nyama we. It is so.